Nada, ni penda. Anaitwa Mwima, kijana wa miaka 25 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyezama katika penzi la Teresa, bibi wa miaka 85. Pamoja na kupishana umri wa miaka 60, wawili hawa wanapendana sana na wenyewe wanakuambia umri ni namba tu kwao. Teresa anasema anampenda sana mpenzi wake na yupo tayari kuvaa gauni la harusi na kufunga pingu ya maisha. Hebu tuangalie ilikuwaje mpaka wawili hawa wakaingia katika mahusiano ya kimapenzi. Mwanaume anafahamika kwa jina la Mwema na ana umri wa miaka 25. Mwema alikulia kijijini kabla kufika mjini kwa ajili ya kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Baada ya kufika mjini, Mwema alikuwa na mwanafunzi mwenzake ambao aliongozana kwa ajili ya kutafuta chumba cha kupanga kwa ajili ya makazi yao mapya mjini na huku akiendelea na masomo ya chuo kikuu. Katika mishe zao za kutafuta geto la kuanza maisha, ndio akajikuta amepata chumba cha kupanga katika nyumba ya Teresa. Walilipa kodi ya pango na kaanza kuishi pamoja katika makazi yao mapya, Mwima pamoja na rafiki yake. Kadri siku zinavyokwenda, Mwima alijikuta anaanza kumpenda mama mwenye nyumba na mwishowe wakajikuta wameingia katika dimbwi zito la mahaba. Mwima anasema walianza kuwa marafiki kwa mara ya kwanza na Teresa alikuwa anamtania kwa kumuita mume wake kila wanapokutana ndani ya nyumba hiyo, na mara ya kwanza aliona kama utani tu wa kawaida. Muda mwingine alipokuwa nakosa nauli ya kwenda chuo, Teresa alikuwa anamsaidia kumpa pesa matumizi pamoja na nauli. Na kwa upendo huo ulimfanya Mwima anze kumpenda Teresa taratibu, na alikuta anampenda kwa jinsi ambavyo alikuwa anamjali kuliko wanawake wote ambao ameshawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Mwima anakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akiwa chumbani peke yake hana pesa wala chakula. Teresa alimfuata chumbani na kumpa chakula cha kutosha. Na wakati wa kutoka, Teresa alimwomba Mwima ampige japo busu tu, na baada ya kumbusu Teresa alifurahi sana na kuondoka. Avaa toke sasa, nikasikia katatea nasema bwanangu unaweza nipaka bizu. Na baada ya hapo safari yao ya mapenzi ilianza bila kujali maneno ya watu watasema kitu gani. Teresa na watoto 8 pamoja na wajukuu 20. Mwima analingana kiumri na mjukuu wa 5 wa Teresa. Mwima na Teresa wanapendana sana na wanatarajia kufunga ndoa. Watoto wa Teresa wametaja mahari ya ng'ombe 12 ili kuruhusu mama yao aolewe.